Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wa ardah asema, law lam yabqa li min al-umri illa 10 ayyam latazawwajtu hatta uqabila Allah mutazawwijan. Law ningekuwa sina umri isipokuwa ni siku 10 tu katika maisha yangu, basi jambo kubwa zaidi ningelifanya ni kuoa, ili kusudi nikionana na Mwenyezi Mungu nionane nikiwa nina mke, nimeoa, niko kwenye ndoa. Hakika ndoa ni jambo kubwa sana, ambalo hapa ndipo panapotengenezwa masna lirijal, masna ya rijal, industry ya wanaume ni hii hapa tunaoifanya leo, ambao hapa pakifaulu ndio jamii nzima imefaulu. Leo hii tukiwaona ndugu zetu wa Falastini wako katika shida kubwa sana, matatizo makubwa sana, lakini wamefaulu katika zawaji. Moja katika jambo liliwafanya wao waweze kuona wale ambao kwamba tunawaona wanaweza kupambana ni kwa sababu walifaulu hapa kwenye kuoa. Mume alijua nani wa kufaa kumuoa na mke alijua nani wa kufaa kunioa. Panapopatikana watu wawili hawa ambao kwamba kila mmoja ajua masuhulia yake katika ndoa, basi ndipo pale umma unapoinuka, ndipo pale maendeleo yanapopatikana. Maendeleo makubwa zaidi ni kupatikana utulivu katika majumba. Hili ndilo maendeleo makubwa. Kisha baada hapo ndio kutapatikana watoto ambao kwamba wataweza kusomeshwa, watoto watakaoweza kuelimishwa. Tutapata wasomi mbalimbali, na wa kwanza msomi ambao kwamba muhimu zaidi katika jamii ni msomi ambaye atawaelimisha watu Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu ndoa yetu ya leo hii ambayo kwamba tumekusanyika hapa, tumekusanyika kwa ajili ya mjukuu wa Sheikh Muhammad Amana. Sheikh Muhammad Amana ametoka katika silsila ya Sheikh Abdullah Al-Khatib. Ni silsila ya ulama ajilla. Pale palipokuwa jamii yetu kuna watu kama hawa, basi mambo yote yalikuwa mazuri, maisha yalikuwa mazuri, kazi zilikuwa nzuri, dini na mila na dasturi zilikuwa nzuri. Na yote hayo, mwanzo wa kupatikana haya yapatikana katika kikao hichi cha leo tunachokifanya. Ndugu yangu Abdul Hakim, leo umekuja hapa na sote tukuona na tukutizama, sote kila mmoja, hata kamera zote za kumulika wewe, kwa sababu sikuwa umevaa kilemba kizuri sana au koja la smini, lakini ni kwa sababu wataka kupewa masulia. Nafikiri sisi tunajua kuna siku ya kupewa kutawazwa governor, kuna siku ya kutawazwa rais. Leo rasmi watawazwa kwa ajili ya jambo ambalo kwamba limeasisiwa na limewekwa kwa misingi ya la ilaha illallah Muhammadun. Nafikiri sote, hakuna katiba wala hakuna chochote chengine ambacho kwamba kitakachokuwa ni bora zaidi, wala hakuna muasasa utakaokuwa ni muhimu zaidi, mpaka Mwenyezi Mungu akausifu akasema, wakadna minkum mithaqan mithaqan ghalidha. Mithaq ni hii, haikusifiwa kitu chengine, imesifiwa hii ambalo kwamba tunalifanya leo. Ndugu zangu na wazee wangu, sitaki kuzungumza mingi kwa sababu hapa si pahali pa kuzungumza mingi, lakini nafanya talkhis. Yani niloyazungumza leo ni kuwa ndoa ndilo lo jambo muhimu zaidi. Na ndugu yetu Abdul Hakim, nakwambia, ikiwa wewe wataka maendeleo katika hii jamii yetu, ukiweza kukaa na mke wako vizuri, ukapata watoto ambao kwamba utakao kuwalea vizuri, basi wewe ndio jiwe la msingi la mujtama ambao utakaokuwa na izdihar, maendeleo, mujtama utakaokuwa na utisho, mujtama utakaokuwa ni wenye kutetea haki zake pale inapohitajiwa kutetewa, mujtama uloamka, sio mujtama ulolala. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie ndoa yako ndugu yangu Abdul Hakim ni ndoa ya khairi, matangamano mema, familia mbili ya upande wa mke na upande wa mume, kitaraji insha Allah waweze kutangamana kwa uzuri. Na hivi ndivyo jamii inavyokuwa, na hivi ndivyo umma unavyoshikana. Moja katika jambo linaloshikanisha umma ni hii tunayofanya leo. Mwenyezi Mungu insha Allah atakanisha, Mwenyezi Mungu insha Allah atatubariki, Mwenyezi Mungu atujalia mazuri ya duniani na kesho akhera.